all. Praise the name of the Lord. Two man on fire. 2021. Praise the name of the Lord. One has a favor. Praise the name of the Lord. Leo tuko na Redefination Service. Praise the name of the Lord. Na Mungu anatubariki na atatuonekania katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tupigie Mwenyezi Mungu makofi mazuri kwa ajili ya kusababisha hiyo. Praise the name of the Lord. And I want to take this opportunity. Praise the name of the Lord. Utalia auga no nyino huja gia wega. Praise no no nyino ruka galega. Praise the name of the Lord. Today we have a guest minister. Na ametoka mbali sana. Praise the name of the Lord. She's a woman of God. Praise the name of the Lord. That I respect. Praise the name of the Lord. Na ambaye naheshimu kilicho ndani yake. Praise the name of the Lord. She's a woman on fire. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nataka tumkaribishe na makofi mazuri. Makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Mwenyezi Mungu. Let us honor her with a cool applause. Let us honor her with a cool round of applause. In the mighty name of Jesus Christ. Welcome, servant of God. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I bless your name and worship you because you are God. I humble in thy presence, my Father, my invitation. My Father, heaven, give me a look at my platform, my cowardly, good advice. Don't only use eyes, a vessel, use eyes, and oracle of the Almighty God. May this moment, my Father, my glory, my Father, this man, come and about your question, tell us, say, be. Don't only use eyes, a vessel, use eyes, and oracle of the Almighty God. Like a great man, come and do it again. Like a messier, who am I? Like a mawira, me had it. Like a game, or a catrum, my cowardly, good advice. When you are going to find more fun, better be. Wakaweza kutonywa katika jina la Yesu Kristo. And this in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. We pray, trusting and believing in Jesus' name. Tupigie Mwenyezi Mungu makofi mazuri. Tangu jana nimekuwa ibada, nipe sauti kidogo. Ongeza katika jina la Yesu. Nisalimie hivi kanisa. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo wametupa kuwa katika madhabahu yake siku ya leo. I don't take it for granted to be in the house of God anytime. But I always count myself privileged to be a kingdom woman. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikukumbushe hata kabla tuanze na tuendelee ya kwamba kama uliingia ukiwa mwanamke wa kawaida, I just want to bring out a lioness in you. Ya kwamba kabla utoke na ule mlango, utagurumia kilichogurumisha maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. The days of passers by is over. The days of pity pity is over. We are rising a generation that is nonsense business with the kingdom of the devil. In the name of Jesus. And therefore prepare your hearts today. Because by the end of the service, you're gonna be something else. I assure you, you're gonna be something else. Hallelujah. Utakuwa kitu kingine. Amen. Hey, lakini namshukuru Mungu maana kile Yesu alikuta mwanaume amekalia alikiinua. Haijalishi ni nini kinakuweka chini, unakiinua. Bwana Yesu asifiwe. The generation that we are, the generation that we are getting into, haichezi na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nastaki kuendelea kama hatujasoma neno kwa sababu naweza sema huyo mchungaji alihubiri na kusoma neno. Niseme kwa majina, naitwa Helen. Jesus Victory Center pale Kawangware. Tumetoka tu ibada na tukasema lazima tuje. Bishop ni rafiki yangu sana. Na tunashukuru Mungu leo. Two people gave their lives to God on the altar. Kwani ni ujumbe gani mnafurahianga? The enemy's kingdom is losing daily. And we must grow daily. By the way, by the power of God upon my life, I prophesy increase. The next time I'm coming here, I will not meet you in the same place. In the mighty name of Jesus. We are praying the name of God.
harvest is plenty. I'm a woman who respects women. And I empower women. Amen. I empower women. Bishop, you cannot go anywhere without women. Do you know Jesus sent disciples? But can I remind Bishop what Jesus came? Jesus and Akina Mary Magdalene, Akina Susanna, Akina Joanita, who are able to assist Jesus to move from one city to the village. And I want to remind you today, kabla tumalizie ibada, Joanina Saraisina, Akina Susanna Saraisina, Mary Magdalene Saraisina, because the kingdom purpose of hey, what he carries cannot be enough for Zimamana. Yes. Yes. What he carries is being waited by the nations. Oh, yes. And therefore, before he goes, before that time comes, allow me to raise a lioness in you. Tuliacha kuogopa. By the way, kama ulikia na uoga, tafadhali uoga unatoka. Today I was talking to the church and I was reminding them that when I got into the ministry, my husband couldn't beat me, telling me, my wife, you are too young to be too young for what? You are too young for what? Let me tell you, you are not too young to hold billions. You are not too young to preach to the nation. You are not too young to become a billionaire. Too young for what? Josiah was appointed at you and miaka ngapi? 7. 8 years. He was 8 years. David was anointed at the age of 17. So please, their excuses, we are not buying them. We are not buying them. We are occupying until Jesus comes. Occupying until Jesus comes. Today, allow me to, if you are writing, today I want to talk about a kingdom, a woman in the kingdom. A woman in the kingdom. Who is a woman in the ministry or even in the kingdom? That's all that I've come. In fact, sina mambo mingi. Nataka kukueleza wewe ni nani. Maana wakati mwingine, wakati mtu aelewi ni nini chake, wakati mwingine anakuanga mishandled. Wakati mwingine unadharauliwa wakati unafaa kuwa unapigiwa saluti. Hizo ndizo tables tuna overcome in the name of Jesus. We are entering into our own arena in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami in the book of Amen. Are you here with me or you are there? We are here. Juu naweza ukawa hapa kumbe ulienda. Tafadhali naomba uwe pamoja nasi. Want you to just read in the book of Esther. Nataka unisomee Esther. Tunaanza na Esther 2. Amen. Let me give you the first. Unaandika. I want us to talk about a woman in the ministry. Who a woman is. Wewe ni nani. Ndio hizo masauti ambazo zimekuwa zikikuongelesha. You are able to silence them in the name of Jesus. I want to remind you about the sons, the two sons. About tunasemanga the prodigal son. Unajua ule aliitisha mali yake ni kujua alijielewa. You know we can misinterpret the word and the whole understanding of the context. Maandiko inasema yeye alipofikisha umri alikuta baba yake, nipe urithi wangu. Uwezi ukaitisha urithi kama unajua hujafikisha. Na unajua wakati mwingine mahali tulikuwa pale, tulikuwa tunaongea kuhusu wasichana wa zirohe. Wasichana wa zirohe, nani anakumbuka? Who was there? The other side, wakati nilikuwa pale. Sasa mtafanya nirudie hiyo scripture. Hiyo scripture ukiisoma utakuwa wazimu. You will be crazy for God. You will be crazy for Jesus. You pity yourself for what you don't have. Utakasirika na shetani. Hayo maandiko ukiyasoma. Acha tusirudi hapo. Esther chapter 2 verse 15. Yes, I'm going to
Cabral Somer. Sorry. Forgive me. Cabra Some, tafadhali nikubalieni nimkaribishe. Sorry. I hope you understand. Bwana sifiwe. Hallelujah. I don't blame you, nor do I. I cannot get offended. Tunafanya katika huduma moja, but we compliment each other. So I serve ili wengine yana serve huko. Bwana sifiwe. I'm a musician. Yeye, yes. Mimi ni mwimbaji ya ni mhubiri. Bwana sifiwe. Amen. So nakuimba na ubiri. So I know my ministry introduces me wherever I go. Amen. Hallelujah. Yasema hivi Esteri. Hata ilipoandia zamu yake Esther, binti Abihari, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme. Yeye hakutaka kitu ila yeye vilivyo agizwa na Hegai msimamizi wake mfalme mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme. Mwezi wa 10 ndio mwezi wa Tebali, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashiti. Esther 4:4. Unaandika utaenda kusoma nyuma. Esther 4:4 inasema hivi: basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia, wakampasha habari, naye Malkia akahuzunika mno. Akampelekea Mordekai mavazi ili kumfika, na akamuondolea gunia lake. Kumfika. Yes. Nimekumbuka hapo. Alimfika mavazi. Atia hapo. Enda Exodus 1:15. Exodus chapter 1:15 na tunamalizia hapo. Yasema hivi: kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waibrania. Mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiibrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale walizalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyu mfalme wa Misri, lakini wakahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiibrania si kama wanawake wa Kimisri. Kwa ukuu hodari hao uzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikia. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. 21. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu. Akawasimamishia nyumba. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Father God, speak to us through the voice that we can understand for the glory and honor of your name. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kuhusu wanawake wawili ambao tumeambiwa kwa maandiko walikuwa naitwa Shifra na Pua. Na kama vile tumesema ya kwamba huduma haiwezekani bila mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa hata kama Yesu alikuwa na wafuazi wanaume, alihitaji wanawake kama akina Mary Magdalene. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi nikuambie jambo moja. Haujawahi sikia Matias, wale wafuazi wa Yesu walikufa vifo vya aibu. Hakuna mwanamke hata mmoja. Na hapo ndipo tunaona hata wakati huyu mwanamke anaitwaje? Huyu mwanamke aliyefufuliwa na Peter. Tabitha. Tunaona Tabitha anapolala. Hey, wanawake hawange nyamaza.
anaamka. Bwana Yesu asifiwe. That's how powerful a woman's ministry is, even in the eyes of God. Praise the name of Jesus. Na wakati Farao aliona ya kwamba wa Misri wanaongezeka, aliweza kuita akina Shifra na Pua, ambao walikuwa wazalishaji, wale wamama wamejifungua kama sisi. Pedro nimeolewa na niko na watoto watatu. I'm a mother of a teenager of 12 years. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema ya Mungu nimekuwa hapo kwa hiyo ndoa for 14 years. Kwa hivyo mimi sio mchana. Ninapokuambia habari ya Yesu, ninajua mahali uchungu wa kutoshikilia unduma unaweza ukatoka. Lakini leo tunapokea neema ya kutuwezesha kupaa katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Regardless of the realities of life, we are going to overcome in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na Farao alipoona ya kwamba wanaongezeka, aliweza kuita wazalishaji. Amen. Na hivyo ndivyo tumeona huduma zimeisha. Maana wamama ndio wazalishaji katika huduma. Mchungaji anasimama anawaambia maono nilipewa ndio haya. Maana wewe una neema ya kuzalisha, unafinya macho, huduma inakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo nataka utege masikio yako, uone jinsi ambavyo Mungu aweza akabadilisha maisha yako baada ya kuzalisha maono. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Shifra na Pua, neema ya Mungu ikawa juu yao. Amen. Walipoambiwa mtoto wa kijana anapozaliwa uwa, hawakuua. Na Mungu hakuwatokezea. Hakuwatokezea, lakini kuna roho wa Mungu ambaye anafaa aishi ndani yako. Amen. Na hivyo basi kabla ya ibada kuisha, kama hujajazwa, unajazwa by fire by force. Hatuwezi tembea na mwili. Maisha tunayoyaishi ni nyakati mbaya. Hatuwezi tembea bila roho wa Mungu. Lazima tujazwe na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye roho wa Mungu akawaambia ya kwamba hamfai kuua, ninafaa kuzalisha. Amen. Ni mara ngapi mtu wa Mungu alikukunjia akakwambia, Mungu aliniambia tupanuke, Mungu aliniambia tununue shamba la kanisa, na wewe bandara ya kuzalisha maono, hata kama hauna kitu ya kutoa, zalisha maono ya kwamba utamwambia mchungaji inawezekana. Uliua kwa kusema hai, tununue plot Nairobi, tufanye hivi Nairobi. Praise the name of the Lord. Sitakuja kulinga, lakini nikubalie nionge. Bwana Yesu asifiwe. Wakati niliitwa na Mungu, I told her. Na mimi ile maono nilipewa, nilionyeshwa kanisa. Hivyo basi sikutafuta nyumba ya kuweka kanisa. Nilianza kutafuta mchanga Nairobi. Sema mchanga. Mchanga. Nilianza kutafuta mchanga Nairobi nijenge nyumba ya Mungu. That's how a powerful a vision can be. Lakini maono ilianguka kwa mtu ambaye anajua kuzalisha. Hata kama hakuwa na pesa ya kulipa lease, aliniambia mchungaji inawezekana. Nikuulize, how do you support the vision of the man of God? How many times did he come to you akakwambia, Mungu ameniambia tufanye hivi na hivi, badala ya kumuombea, badala ya kumtia nguvu? By the way, wale watu ambao usema mchungaji anajanipigia simu wiki hii anitie nguvu, I have come to tell you, your bishop need your phone call. Yes, exactly. Thank you. Nisikize nikuambie tena na tena. Yeah. Kuna watu hata hawatakuja kanisani, pastor kunijulia hali. My friend, your bishop is busy. We're doing business with God for your sake, and you are there waiting for. Hai, wacha kufanya nikasirike. Mchungaji amefunga na kuomba akitafuta sauti ya Mungu kwa sababu yako, and you are there waiting for his call. My goodness. Please make a call to your bishop and know how he is doing. Anahitaji hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Where was I before then? No, now I wanted to tell you, kuna watu wanakuanga na maiyo, tafadhali anataka kutiwa nguvu. Nilikuwa naongea kuhusu hao wa mama wawili.
ambao roho wa Mungu aliwasaidia akawaambia kazi yenu sio kuua. Kuna watu wamebadilishiwa kazi zao, na hapo usiporudi kwa kazi ya Mungu hauwezi ukapokea baraka zako. Na maandiko inasema Jeremiah chapter 1 verse 5. Mungu anamwambia Jeremiah, kabla ubike ndani ya tumbo la mama yako nilikujua na nikakuchagua kuwa nabii katika mataifa. Ninataka nikukumbushe ya kwamba before you were born, we were wired to your destiny. Rudi kwa laini yako. Rudi kwa laini yako. Shifra na Pua wangeondolewa na Farao, maana nafasi ilikuwa. Kwa sababu rafiki yako yuko na haoni uzuri wa mchungaji wa bishop, anakuondoa kwa laini hata barikiwa. Utaishi kungoja kama huyo mwanaume 38 years. Na hata Yesu akitumana unazidi kupeana viji sababu. Lakini atukuzwe Mungu siku ya leo. Leo tunahama tukihamanga. Bwana Yesu asifiwe. We cannot wait forever. We not that eternity to be blessed. We have now. Amen. We have now. The business with God is as an emergency as the ambulance. We don't have time to waste. Kama kuna watu wanafaa wasikie sauti ya bishop, simama. It is now. I declare it is now. I declare it is now. I declare it is now. If the nations have to hear his name, it is now. And don't be a stumbling block. Maana Mungu atakuondoa. He is a consuming fire. Praise the name of the Lord. We don't have the business of party partying. Hey, it has to happen now. Amen. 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 Shifra na Pua wakajua tuna nafasi ya kupoteza. Amen. Lazima tuzalishe maono, watoto wote wa kiume Israeli lazima waishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ulitishiwa maisha ukakosa kuja kanisa. Ulishika 20,000 ukaona sasa kulipa rent kili moja nitabaki na nini? God does not do with calculations. Unakumbuka wakati wa Israeli, wakati wa wana wa Syrians, wakati Elisha aliwaambia ya kwamba siku kesho wakati kama huu chakula ile tutakuwa inatoka pesa ngapi? Mwenye alifanya mahesabu, maana amezoea mahesabu, alimwambia even if it is done up and down side, it cannot. Aliambiwa asikiza vizuri, it shall come to pass but you're not it. It happened. It doesn't matter. When God speaks, he has his own ways. Yeah. If your basi kama uwezi ukapatikana kwa sababu ya huduma, Mungu alitumia the four lepers. Akutumia watu ambao walikuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe. And I am telling God, God, if you can use even a donkey, Helen is better than a donkey. I am able to go to the nations. The donkey could not go to the nations. I am speaking to a brand that is dying of God. Dying to carry the power of God. Then the generation that is tired of shame. Na ungia na mwanamke ambaye anatamani kuambia kiwete simama utembe. Ni kwa sababu nguvu za Mungu zimemcha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua bishop hapa ikuombea wagonjwa. Nikuambia jambo moja, nikuwa naambia kanisa na niti kama hili ni kubwa. Hallelujah, praise the Lord. Nilikuwa nawaambia kama watanipigia simu waniambie vile jana kulikuwa na leo kuko. Amen. I don't want those calls. Amen. I am empowering an army. I am empowering a title as army. Carrying the power of God. Amen. Carrying the power of God. And if you are attentive tonight, you're gonna carry the same power. Yeah. You're gonna carry the same power. Yeah. We are in the days whereby the powerless gospel is a past tense. The world is dying to see the supernatural recoshari behind the sky. Hey, na ndiposa waganga wamejaa mahali hapa, maana wewe umeshindwa kuinua ulanga wako. Umekalia ulanga wako. The women around Simama, they are running to the witches. Wakiwa wamebeba pesa ambazo tuna
tunafaa kuwa tunatumia huko. Devo izalaya. Izalaya. Devo izalaya. Izalaya. Umekikumbusha siku za mitume Asha zikiwalikuwa anaponya viwete. Na saa hii ni bishop. Bishop. Siwezi kuja church. Na umwa na... Devo izalaya. Praise the name of the Lord. We are rising above that. We are shifting today. We are shifting in the name of Jesus. Tunarudi katika hizo nyakati. We are living nyakati za ufufuo. Amen. Ya kwamba Asha ambaye yako hapo mgonjwa akiingia, welcome, anapokea uponyaji. Leo hii hata mzee wa kanisa ambaye ameambiwa awekelee wagonjwa mikono anakuja kuambishwa, we refuse. We are going back to those days whereby the power of God was common. Zika barababo zika. Shifra na Pua wakajua this is drifting us away from God's purpose upon our lives. Ni mambo gani ambayo umeyafungulia macho, ukayapatia masikio, ukaondolewa kwenye njia za Mungu? Unless you get back to your lane, you might miss your blessings. Run your own lanes and then grace will be sufficient. Wacha kubishana na mwenye anahubiri kama unafaa kuimba. Imba. Neema ya kuimba itakubariki. Kama wewe umeitwa kutoa, toa kama Mary Magdalene. Ufunje mpaka chupa ya mafuta. Na hapo ndipo neema ilitoka. Ya kwamba Mary Magdalene was such a rich woman. Amen. Amen. Kama umeitwa kufanya evangelism, tafadhali fanya na uwalete kwa nyumba ya Mungu. Usitake kujua umeletea nani. Hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kuwaendea na ulete. Kama kazi yako ni kutoa, wacha kusema kujua mchungaji alikula ngapi. Kazi ya kukula si yako. Amen. Unajua watu wengi wanafanya kitu kizuri but wanajikosea kwa kitu kibaya. Na wale ya watoi ndio wanaongeanga sana. Wale ya watoi ndio wanatakanga kujua bishop amekula ngapi na amebakisha ngapi. Chunga usifanywe kama Miriam. Najua Musa hakuwa. Wakati waliongea, Musa hakukuwa. Hakukuwa. God is ever present for his people. Amen. Na huwa anaanza kama thunder pop. Musa anastuka. Hai, dadangu ni nini? Kumbe waliongea kama ayuko. If you cannot support him, please go silent. Yes. Go silent. Yes. Go silent. Yes. I say go silent. Yes. I say go silent. Yes. Who say that God could have said David as is the man after my own heart? Hakuna. Fanya calculations. Yes. Soma maandiko utaona hapana. David did not talk to his wife. Bibi alishangaa tu kuona huyu mzee hajielewi. Hapo hapo akakuwa taza. David hakuongea. Hakulaani bibi yake. Abi became barren. Heshimu mafuta. Heshimu mafuta. Mahali tuko tumeheshimu mafuta. Praise the name of Jesus. If you don't have much to do, heshimu mafuta. Mahali walitiwa na Mungu hukua. Hakukua. Haujui waliambiana nini na Mungu. Amen. Shifra na Pua wakajua kazi yao ni kuzalisha. Maandiko inasema ya kwamba walipoifanya vile ilifaa kufanyika, Mungu aliwasimamishia mboma. Hiyo mboma umeombea miaka 20 itasimama ukizalisha maono. Wacha sarakasi ambazo umekuwa ukifanya. Wacha kuambia marafiki shinda zako. Shinda ya mboma yako itasimama ukizalisha maono. Sio mimi nimesema, tumesoma. Baada ya kuzalisha, Mungu aliwasimamishia maono. Amen. Na kama wangeua, mboma zao hazingesimama. Hivyo basi, kuna uwezekano zile mboma zimeishaisha. Kuna kitu uliua ya mtu wa Mungu. Nikuuliza tu, sinja kuhukumu, hata sijui.
Nauliza, kunaweza kuwa hako kashinda unapitia, ulijaribu kufinya macho ya maono ya mtu wa Mungu. Mungu aturehemu jioni ya leo. Na Mungu aturejeshe jioni ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naye mtu mwanamke aliye katika huduma, nini itamfanya aweze kuzalisha? Tumesoma kitabu cha Esteri. Maandiko inasema ya kwamba Esteri akakuwa na kibali. Hivyo basi kibali ni jambo la kwanza ambalo unafaa utembee ndani yake wakati unazalisha. Amen. Tumeenda lebaruni wale wako na watoto. Si ndio? Na ule mtu unakubali aingie kwa mwili wako ni mtu una trust. Ni kweli? Situonge. Si ni mtu una trust. Una trust ya kwamba mtoto wangu atakapotoka ako mikononi mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyu anapata kibali na mtoto wako anamchukua vizuri. Anakufungia mtoto vizuri mpaka unapewa mtoto wako. Ni kweli? Tunahitaji kibali cha Mungu. Tunahitaji kibali cha Mungu. Nyakati tunazoishi, we cannot live without the favor of God. The Bible says in the book of Luke chapter 2 verse 52 that Jesus grew in favor with men and with favor of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kibali cha Mungu na kibali cha wanaume ukamilike. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi wale watu wanasema we need God, I cancel that. You need God and men. Kuna kibali cha Mungu na kibali cha wanaume. Kile unaomba uliambia Mungu, lakini kile unaomba kiko kwa mifuko ya wanaume. Hallelujah. Acha nikuulize, wakati uliaminia Mungu akupe pesa ya mtoto university, kwani Mungu ako na pesa? Inatengenezewa hapa hapa. Amepea wanaume pesa wajui watumie wapi. You only need to tell God I need favor with men. And the man will not sleep until you are something. Zepa kushariba. Until you are. And the king could not sleep until Mordecai was something. Tusimame kwa migu yetu. Zepo shariba hande skati. Nataka tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Nataka tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Nataka tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Nataka tulilie kibali cha Mungu. Nataka tulilie kibali cha Mungu. Na ili tuweze kuzalisha maono katika huduma. Bwana, tujazalisha kwa sababu tulikataliwa na fedha. Bwana, tukuzalisha maana tulikataliwa. Amaniri tukata. Lakini siku ya leo Jehova, tunaomba kibali chako. Tunalilia kibali chako. We cannot afford to be rejected. We refuse to be rejected by the world. Shabara boze ketere baboza. Ego baze ketere baboze. Ego ze ketere baboza. In the mighty name of
Jesus. What we are doing is so emergency that we cannot afford to be rejected. We must have favor to the world. We must carry God's favor. Thou shalt cause men to favor us and give us what we desire to do the ministry. Dio, nasema Dio, nasema.
Bwana Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Amen. Nataka tukaribishe tumpigie kwanza Pastor Helen makofi mazuri. My Father and my God. My Father and my God. Everything. Everything. That is a hindrance. That is a hindrance. To my prayer life. To my prayer life. I defeat it now. I defeat it now. By the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Everything and anything. Everything and anything. That hinders my progress. That hinders my progress. In serving the Almighty. In serving the Almighty. I defeat it now. In the name of Jesus, my Father and my God, I decree and declare, by the authority in the name of Jesus, everything that has been fighting my progress and helping in the charge, I defeat it now by the power of the Holy Ghost. My Father and my God, I decree and declare. I am entering into a season of giving forth the benefits of trusting in God. In the name of Jesus, everything and anything that has been standing betwixt me and my destiny, I defeat it now by the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus, I receive the ability to give forth the ministry in my life, the ministry in Bishop's life. In the name of Jesus, I declare by the authority in the name of Jesus, the altar of Palace of Grace is being established because of my input, because I am giving forth every good fruit that comes with trusting in God. Will stand against me. It will never prosper. It will not locate me. It will not locate my home. It will not locate my children. It will not locate my business. In the name of Jesus, every spirit of sickness and disease that has been hindering me from giving forth every good fruit, I defeat it now. Any principality in the air over my life, by the power of the Holy Ghost, in the name of Jesus, be defeated now. Be defeated now. Any chain of retrogression, be broken from my life, in the name of Jesus. Every chain of hindrance and stagnation that has been binding me, be broken now. Be broken from my feet. Be broken from my hands. Be broken from my mind. In the name of Jesus, I declare by the authority of the name of Jesus that from today, henceforth, every goodly gift that comes with trusting in God is locating me, is coming forth. In the name of Jesus, every blessing of finances, every blessing of resources, locate my life, locate my children, locate my home, locate my ministry. In the name of Jesus, I defeat every spirit of despair. In the name of Jesus, any spirit that disfavors me, I declare to you by the authority of the name of Jesus, be broken now. Catch fire.
praise the name of the Lord. Amen. Tushikane mikono pamoja na wachungaji walio kwa madhabahu. Karibu kwa madhabahu wachungaji. Naomba tushikane mikono. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nikisema moja tutainua mikono juu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na sisi tunasema Yesu Jesus. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Nikisema moja wachungaji tunainua mikono juu na nyinyi mnasema Jesus tunainua mikono juu. Ni sawa? At the count of 7 tushangilie Mwenyezi Mungu na kuna minyororo zitavunjika. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Alafu baada hapo mchungaji Helen na tuombea. Praise the name of the Lord. Na tutamaliza service ya jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Are we ready? Yes. 1 Jesus. A 2 Jesus. 3 Jesus. 4 Jesus. 5 Jesus. 6 Jesus. 7 Yeah. Let me show you what I'm going to do. Yeah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Libra cosa pensava Na nenea nyama zako, na nenea mifupa rando, usharina